Hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, tunaanza na taarifa kutoka kaunti ya Wajir ambako watu 4 wamepoteza maisha yao baada ya kuteketea, huku wengine 3 wakipata majeraha ya risasi waliposhambuliwa na watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki kisha duka lao kuchomwa. Wavamizi hao walilivamia duka la M-Pesa katika kijiji cha Barwako, kaunti ya Wajir hapo jana usiku. Faisal Abdurrahman anaarifu kutoka kaunti hiyo. Wakazi wa kijiji cha Barwako katika kaunti ya Wajir wamejawa na wasiwasi kufuatia shambulizi la jana usiku kwenye duka moja na washambulizi waliokuwa wamejihami kwa bunduki. Washambulizi hao walianza kufyatua risasi kiholela na kupelekea mauaji ya watu 4 na 3 kupata majeraha. Washambulizi hao pia, baada ya kutekeleza uhalifu huo, waliteketeza duka hilo na kuharibu mali ya dhamani ya pesa. Akidhibitisha kisa hiki, kamanda wa kaunti ya Wajir Samuel Mukindia alisema hilo halikuwa shambulizi la kigaidi na anakubali kuwa kuna uwezekano wa ushirikiano na kundi la kimgambo la Al-Shabaab. We don't believe this is an act of Al-Shabaab. This is just a thuggery. Although we don't deny having pocket of sympathizers of Al-Shabaab in this area. Chifu wa kata ya Barwako alikashifu kitendo hicho cha kinyama na kuwahimiza wakaazi watoe ripoti kuhusiana na mtu yoyote wanayemshuku. Hii ni vita ambao wanapiga watu Wajir. Hata ingawa wanalenga watu kutoka sehemu zingine, amini hiyo lengo yao ni kuleta uhasama baina ya jamii. Mzuri tusimame imara kwa vyovyote tupigane na wao. Haya yanajiri siku chache tu baada ya viongozi kutoka kaunti ya Mandera wakiongozwa na gavana Ali Roba wakidai serikali ya taifa kuhakikishia wakazi wa eneo hili usalama. Shambulizi hili ni moja tu kati ya mashambulizi yanayoendelea kujiri katika maeneo kaskazini mashariki. Kauli mbiu ya wakazi ikiwa ni moja tu, kudumishwa kwa amani. Faisal Abdurrahman, KTN katika kaunti ya Wajir. Na asante sana Faisal kwa taarifa hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine zinazofungamana na swala la usalama, Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaiseri amehakikishia Wakenya kuwa vyombo vya usalama vimetumwa kuimarisha ulinzi katika njia za mipenyo ya mpaka wa Kenya na Somalia ili kuzuia mashambulizi ya kundi haramu la Al-Shabaab. Nkaiseri alisema mauaji ya hivi juzi na hata jana katika kaunti za Mandera na Wajir ni matukio tengwa, lakini akaongezea kusema maafisa wa usalama wanaendelea na uchunguzi utakaopelekea kukamatwa kwa waliotekeleza mashambulizi hayo. We have an estimated of about 700,000 unregistered arms in the wrong hands in Kenya. It's a very, very serious security problem, but the government is on top as regard to fighting terrorism. And I can assure you, I can assure Kenyan that as I speak to you, we are on top of war as regard to terror, and sooner than later we will be able to tell you that isolated incident, in all over the world, you cannot diminish isolated incident. Bado tuko kwenye masuala ya usalama na kufuatia misururu kadhaa ya uvamizi wa wezi wa mifugo na kupelekea vifo, majeraha pamoja na kuibiwa kwa mifugo Samburu ya kaskazini, hali ya wasiwasi ingali imetanda sehemu ya Baragoi, wakati wenyeji wa vijiji vya Suyan na Nkorishei wakihama makazi yao. Kulingana na taarifa, wenyeji wamehamia katika shule sehemu ya Baragoi wakihofia uvamizi zaidi. Ni wakazi wanaoendelea kumiminika katika sehemu moja ya Baragoi wakikimbia uvamizi wa mara kwa mara sehemu za vijiji vya Suyana na Nkorishei kaskazini mwa kaunti ya Samburu. Baadhi ya wenyeji wamehamia sehemu salama kutokana na uvamizi wa mara kwa mara, huku wanafunzi wakikosa kufika shuleni kusoma. Tumesema majina yao wote tumewapata, tumepewa na wananchi na tunawafuata, na familia zao zinajulikana, tunawafuata. We want to make sure ya kwamba hii mifugo yote ni lazima irudishwe na yule mtu ambaye wale walitekeleza mauaji wamepatikana.
Licha ya serikali kuja na mpango wa kusitisha uhasama wa jamii za wafugaji sehemu hiyo wiki jana, misururu ya uvamizi ingali inaendelea na kupelekea kuibwa kwa mifugo. Hii ni mara ya 5 kwa vijiji hivyo kuvamiwa, huku serikali ikikosa kuwakamata washukiwa wa uhalifu huo. They have taken animals almost 5 times in Alberta ward, and they are not returning. They are not relenting. But where I blame squarely is the government of Kenya, and specifically the authorities that are in charge of security in this county. These people are sleeping on their job. Tayari serikali imeweka mikakati ya kutumia helikopta kuwafikia wezi wa mifugo wanaodaiwa kujificha katika bonde la Suguta, huku wenyeji wakitakiwa kutopanga njama za kulipiza kisasi. Turejee katika kaunti ya Nairobi ambako bunge la 11 mapema hii leo lilipitisha ile hoja itakayorejesha ule mfumo wa kuorodhesha wanafunzi katika mitihani ya kitaifa pamoja na shule zao. Swala la kutaka wanafunzi wa shule kuorodheshwa katika mitihani ya kitaifa limekuwa kwa muda sasa, huku Wizara ya Elimu ikilaumiwa na washikadau katika sekta ya elimu kwa kile ambacho wanachodai kuondolewa kwa mfumo huo kutapunguza ushindani na msukumo wa wanafunzi kufanya vyema katika mitihani ya kitaifa. Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi amesimama kidete na kushikilia kuwa ni kwa sababu ya tofauti za mazingira ya masomo wanayopitia wanafunzi, na kurejeshwa kwa mfumo huo bila shaka ni afueni na habari njema kwa shule ambazo zimekuwa zikifanya vyema katika mitihani ya kitaifa. Speaker, I stand to oppose this motion. And Honorable Speaker, if you allow me, I want to take the House through 7 commissions set up by government since 1990 that have opposed ranking and the reasons they give. And I want to start with the 1999 Dr. David Koech Commission, which was looking at total integrated quality education and training. And he says in his recommendation 7.4, school ranking system be abolished forthwith, and other more credible ways of encouraging schools to pursue excellence in academic and other areas identified. Ranking, in principle, Mr. Speaker, is good, Madam Speaker, is good for competition. But that competition must be in a level playing ground. Internationally, there are ranking criteria that are in place. Universities are ranked. But we look at the criteria that are put in place. What are the infrastructure? What are the extracurricular activities? What are the student-teacher ratio? You cannot take a school where the student-teacher ratio is almost 1:1 and rank it with a school where the student-teacher ratio is 1:20. Mr. Speaker, there is a need to have a rather holistic approach to this process, so that as we rank, we look at the curriculum and also the extra curriculum activities, rather than focusing on the syllabus, the way it is done currently. Mr. Speaker, there is a need to consider other factors which would influence the outcome of an education process. And we need also to consider things like the life skills, talents of the students, things like the syllabus system, so that we have a comprehensive approach to the ranking process. Ranking, Mr. Speaker, actually encourages a lot of other things which actually have not really gone well with our education system in this country. Ndio hali ya mjadala uliokuwa ukiendelea mapema hii leo katika majengo ya bunge, wakijadili swala la kuorodheshwa kwa shule na hata wanafunzi ambao wamefanya vyema katika mitihani ya kitaifa. Kwingineko, gavana wa Bomet Isaac Ruto amekishambulia chama kipya cha JAP kwa kusema uchaguzi mdogo wa Kajiado ulikuwa unatosha kuhakikishia JAP kimekufa hata kabla ya kuimarika. Hata hivyo, akizungumza baada ya kuanzisha mradi wa maji katika sehemu ya Mulot, Ruto alisema chama cha JAP ni cha watu wawili tu ambao wamechukua fursa ya kutekeleza manifesto yake hapo awali. Aliotaka viongozi wakuu wa JAP kushirikiana na wananchi katika kuimarisha manifesto yao. Napongeza watu wa Kajiado kwa kupiga kura bila kujali pesa.
bila kujali ujeuri ya watu wote. Ni ujeuri wa ajabu ndio ilipotezea hao kiti. Wanakataa kusikizana na watu wa mashinani, ndio unaona wanaanza kupoteza viti. Na mimi naambiwa hawa wawachane na maneno ya ujeuri, maneno ya ajabu, warudi waulize wananchi JAP ni kitu gani. Sisi tunajua ile chama tulikuwa naye, hii JAP ni kitu gani? Hata watu wa Kajiado walishindwa. Lakini nakubaliana na Deputy President, alisema wale watu wanakataa JAP wafukuzwe. Sasa yeye afukuze hata Tuitui, fukuza watu wa Kajiado, fukuza watu wote kutoka kwa Jubilee. Sababu si walisema watafukuza wale watu wanakataa kuingia JAP. Fukuza kila mtu. Kwingineko, muungano wa Jubilee umeapa kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Nakuru ambao walihusishwa na vurugu zilizoshuhudiwa katika bunge la kaunti hiyo juma lililopita. Viongozi kutoka mrengo wa URP pamoja na TNA wamekutana na wawakilishi hao wanaopinga kujadiliwa kuhusu vurugu hizo. Kikundi hicho kimeongozwa na Patrick Ngatia aliye na ushirikiano na afisi ya rais pamoja na mkurugenzi mkuu wa TNA Joseph Maathai na mwenzake wa URP David Koech. Maathai amesema kikundi hicho kinapania kuwatambua wanachama wa muungano ambao walikiuka katiba na kuzua vurugu katika bunge la kaunti ya Nakuru ambapo watawachukulia hatua dhidi yao. Kikundi hicho kina muda wa juma moja kutoa mapendekezo yao yatakayowasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wa Rais William Ruto. Kati ya viongozi wa bunge la Nakuru waliohudhuria mkutano huo ni Speaker Susan Kihika. This dispute that is now degenerating in the Assembly of Nakuru. We also want to know if there are members who may have contravened the party constitution, the party code of conduct, the national constitution, to the extent that there may be need for disciplinary action to be taken against them. And hopefully that this assembly, the way we solve this problem, will serve as a lesson to all the other county assemblies who may be imagining that you can solve problems in ways other than those provided for by the Constitution of Kenya, by the party constitutions, and by the standing orders of the respective assemblies. But let me say this cancer can spread from Nakuru and sweep all our counties and the whole country. And I want to tell you, ladies and gentlemen, that the parties are not going to hesitate to crack the whip because you saw the embarrassment and this must be stemmed. Baraza Kuu la Makanisa nchini limemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwachukulia hatua wafisadi katika serikali badala ya kupaaza kauli butu. Wakizungumza na wanahabari katika kaunti ya Narok baada ya mkutano wa viongozi sehemu hiyo, Canon Peter Karanja pia alisikitishwa na namna asasi zinazotegemewa katika vita dhidi ya ufisadi ndio mwanzo zinashinikiza, akitoa mfano wa bunge. Pia alilaumu bunge pamoja na tume ya maadili na ufisadi kwa kushindwa kutekeleza wajibu wake katika vita dhidi ya ufisadi na badala yake wamekuwa mawakala wa ufisadi. I've heard the president repeatedly say he is very disappointed that the corruption is rife in the office of the president, and Kenyans don't want to hear the president moaning about corruption. Kenyans would like to see the president take action because he has the executive authority in this country to deal with the social issues of this republic. When you hear allegations that MPs are being bribed and they virtually accept that it is rife, it's a great disappointment. And a leadership that embraces corruption loses its moral rights to govern. Naam, pia kukuarifu na baadhi ya taarifa ambazo mtazamaji tunaendelea kuzipokea kutoka sehemu mbalimbali. Kutoka Embu kule, kama nilivyokuarifu pale jana baada ya kutolewa ile ilani ya kumkamata naibu wa spika wa kaunti ya Embu Swaleh Ibrahim. Sasa naibu spika huyo aliweza kujiwasilisha yeye mwenyewe katika makao ya CID na anasubiri kufikishwa mahakamani. Kama unavyokumbuka jana nilikuelezea kwamba anatuhumiwa kushiriki katika njama ya kutekeleza mauaji. Naibu wa spika
wa Embu Swaleh Ibrahim amejiwasilisha mbele ya maafisa wa CID na anasubiriwa kufikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka ya kupanga njama ya kuua wenzake. Ni taarifa ambazo pia tumekuwa tukizifuatilia kama jana. Tukiendelea na taarifa nyingine kutoka kaunti ya Taita Taveta, visa vya ndoa za mapema, mtazamaji, vimeendelea kumwathiri mtoto wa kike kiasi cha kukosa kuendeleza masomo yake katika jamii mbalimbali hapa nchini Kenya. Katika kaunti ya Taita Taveta, tabia hii imekithiri mno na wasichana wa umri mdogo huozwa kwa wazee katika kaunti jirani. Joyce Lanoto ni mfano mmoja, mtazamaji, wa wasichana ambaye aliozwa akiwa na umri wa miaka 15, lakini miezi 6 baadaye alifanikiwa kutoroka na sasa amerudi shuleni na kuwa mwanafunzi katika shule ya Mwamunga iliyoko katika kaunti ya Voi. Je, Lanoto alikwepa vipi? Hii hapa taarifa yake Francis Mtalaki. Miaka miwili iliyopita, Joyce Lanoto, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Mwamunga huko Voi, kaunti ya Taita Taveta, akiwa na umri wa miaka 15, wazazi wake walimfahamisha njama ya kutaka yeye aolewe na mzee mmoja, njama ambayo iliathiri masomo yake na malengo aliyokuwa nayo maishani. Walipokuwa wanataka kunioza, wakanioza because sikuwa na uwezo wa kukataa, because ni wazazi, so siwezi nikasema sitaweza kuolewa. Usiku mmoja alisafirishwa hadi mtaa Lungalunga, kaunti ya Kwale, na maisha yake ya ndoa kuanza akiwa ameolewa na mzee, maisha ambayo hakuyatarajia. Kaenda nikakaa huko miezi 3 hivi. Sasa nilipokaa kidogo ndio nikaanza kutafuta namna ya kupata pesa ili niweze kuandika barua nipatiane kwa children's officer. Ni kutokana na ujanja huu na ujasiri wa kumhadaa mzee huyo kwa kisingizio cha kutafuta pesa na kuwafunza wanafunzi katika shule moja ya chekechea, alipoamua kujinunua simu kutokana na mapato aliyokuwa akipata na kuweza kuwasiliana na mmoja wa maafisa wa kukabiliana haki za watoto. Mzee alikuwa hataki anione na simu, sasa ikabidi nikawa naificha. Nikaificha mpaka nikatafuta namna, nikaanza kutafuta namna ya kuwasomesha wale watoto. Sasa nikajifanya nataka kuwapatia wale watoto nafasi ya kusoma, lakini ni mimi mwenyewe ndio nilikuwa natafuta nafasi ya kuonana na children's officer. Mtihani uliofuata ulikuwa ni vipi angeweza kukutana na afisa huyo bila ya mumewe kutambua. Na hapa ndipo Lanoto lazimika kutenda lisilobudi. Ndio ikabidi nikatafuta tena namna mpaka nikaonana na daktari. Nikaonana na yeye, alafu sasa nilipoonana na yeye akaniambia, nikamuelezea pia shida zangu zote. Sasa nilipokuwa nimemuelezea ndio akawa ananiambia sasa itakuwa nitakudunga sindano kama ya 3 months ama yani hiyo tu, akawa anadunga ya 3 months. Sasa tukawa tunaonana kwa porini, ananidunga na ni wa kike, ananidunga alafu anaenda zake. Na kwa sababu ya ndoto na maono yake ya kupokea masomo, chanzo kikuu kikiwa ni wazazi wake kusababisha mwanao kupitia mateso na changamoto sihaba. Sasa hiyo siku jioni akaniita, akaniambia, unaona hizi fimbo hizi, nikikuona tena ukiwa unaniambia ama nikisikia ukiwa unaniambia nataka kwenda kusoma, ndio sasa hapa hivi na hii kisu utanijua, because itakuwa nitakukata ama unikumalize kabisa. Ilimchukua afisa huyo wa haki za watoto na maafisa wa polisi kumtoa katika ndoa ya mapema, na sasa Joyce anaendeleza masomo yake akiwa mwanafunzi wa darasa la 8 huko Voi. Ndoto yake ni kusomea sheria na hatimaye kuwa jaji ili kuweza kukabiliana na visa vya ndoa za mapema. Naam, tukizungumzia swala la elimu ya mtoto wa kike, mtazamaji, taarifa ninazopokea hivi sasa kutoka kwa mhariri wetu mkuu Joa Geo ni kwamba aliyekuwa wakati mmoja waziri na vile vile ni mwandishi wa vitabu kwa jina la Grace Ogot amefariki. Aliyekuwa wakati mmoja waziri na vile vile mwandishi wa vitabu na pia aliwahi kuhudumu kama mbunge katika eneo bunge la Game, Grace Ogot amefariki. Ni mwanasiasa ambaye alivuma sana katika miaka ya 80 na 90 pale, wakati pia vile vile alikuwa akiapa kipaumbele yani masala ya haki za mtoto wa kike pamoja na kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapokea elimu bila tatizo lolote. Grace Ogot vile vile anafahamika vema kwa kuwa profesa
alikuwa ni bibi ya Profesa Bethuel Alan Ogota, na tunaarifiwa kwamba alifariki mapema hii leo katika hospitali ya Nairobi hapa jijini Nairobi mwendo wa saa 5. Ni taarifa ambazo zimeweza kuthibitishwa, tulikuwa tunazifuatilia tangu wakati huo, lakini sasa zimethibitishwa kupitia familia yake kwamba Grace Ogota alifariki mapema hii leo. Ni taarifa ambazo tutaendelea kukuarifu. Tukiendelea na taarifa zetu za mbiu ya KTN, mzozo kuhusu kipande cha ardhi ya ekari 12,000 unanukia mjini Naivasha baada ya wenyeji wa jamii ya Wamasai kujitokeza na kuvamia ardhi hiyo inayotumiwa na serikali kwa utafiti wa mifugo. Wenyeji hao wanadai ardhi hiyo ni yao ambao waliachiwa na mababu zao. Agnes Penda anaarifu zaidi. Wenyeji zaidi ya 300 wakaingia na mifugo wao katika shamba hilo lililoko karibu na taasisi ya mafunzo ya ufugaji mjini Naivasha. Wakazi hao wanadai kuwa ardhi hiyo ni mababu zao walioikodishia wakoloni, lakini ikachukuliwa na serikali baadaye. We are now today claiming this land from the government, and especially more in that here now, where we are now. We now claim that actually she should be actually given back to us. We have a case in the court, and it's just a beginning. Sasa jamii hiyo inadai kuwa serikali iliwanyang'anya ardhi hiyo baada ya muda wa kukodishwa na wakoloni kuisha, na wanataka serikali iwaachie ili walishie mifugo wao. Hakuna mahali ambaye tutaweza enda, tutaishi hapa, na hakuna mtu ambaye tutaweza sikiza akisema muondoke hapa, kwa sababu agreement zimeisha na mashamba nyingi zimeisha agreement. Lakini hakuna siku ambaye serikali yetu ya Kenya zimekaa na ikasema kwa sababu hii shamba ilikuwa ni ya Wamasai, wacha turudishie Wamasai. Ukijaribu kuangalia saa hizi Wamasai katika Naivasha au Nakuru County, unakuta ng'ombe zetu zinarandaranda barabarani kwa sababu ardhi yetu imeshanyakuliwa. Ukiangalia hizi mashamba, hii mashamba ni yetu. Na hii ndio ujumbe ninawaambia serikali. Sisi kama Wamasai tumeamua kuanzia leo tutafuatilia hizi shamba zote. Shughuli za utafiti katika shamba hilo zilisimamishwa na wakazi hao wanaotishia kuvamia mashamba mengine wanaodai ni ya jamii yao. Jamii hiyo wamedai kesi iliyoko mahakamani kuhusu ardhi hiyo imechukua muda mrefu mno kukamilika. Mwezi jana wanafunzi kutoka taasisi hiyo waliandamana mjini Naivasha kupinga kuingiliwa kwa shamba hilo ambalo pia linapiganiwa na mstawishaji mmoja wa kibinafsi. Agnes Penda, mbiu ya KTN. Naam, katika kaunti ya Bungoma, ama ni kaunti hiyo ambayo imeanzisha mradi sasa wa kuimarisha kilimo cha viazi tamu kwa baadhi ya wakulima wake. Ni mradi ambao uliohusisha shirika moja lisilo la kiserikali kutoka Ujerumani. Pia usimamizi wa kaunti ya Bungoma sasa umeanza kugawa mbolea pamoja na mbegu kwa wakulima wake. Robert Wanyonyi anaarifu kwa kina. Serikali ya Ujerumani imezindua mradi wa kukuza zao la viazi tamu kwa njia ya kisasa humu nchini, huku kaunti ya Bungoma ikiwa gatuzi la kwanza kunufaika na mradi huo. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa mradi huo katika afisi za gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka hii leo, mshirikishi wa shirika la GTI kutoka Ujerumani Bi Andrea Bam alitangaza kutengwa kwa shilingi milioni 640 kuendeleza mradi huo katika kaunti za Bungoma, Kakamega na Siaya, huku kaunti ya Bungoma ikinufaika kutokana na shilingi milioni 180. It is only the first part of the German contribution to Bungoma County. Others may follow, and we already plan to implement an additional program on innovation transfer in dairy and sweet potato value chain. Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka alitangaza uwezekano wa wakulima 120 kutoka eneo hili kunufaika kutokana na mradi huo. Bungoma County is a county whose economy relies basically on agriculture. It's the backbone of our economy. And therefore, if agriculture is doing well, then you can be sure that all other sectors will fall in place. Lusaka vilevile alichukua fursa hiyo kuelezea kuendelezwa kwa mradi wa ugavi wa mbolea na mbegu kwa wakulima haswa wale wasiojiweza wakati huu wa msimu wa upanzi. Tayari 10,000 imeenda kwa sub counties, na nasikitika kwamba kuna sehemu zingine tumepata malalamishi kwamba kuna watu wameanza kuchota kidogo wakificha, alafu ingine ndio wanaenda kupeana kwa wananchi. I think that's not the right way to go. Nataka kuuliza ward administrators wale ambao wanasimamia mambo ya hii mbolea, please let us be firm, na nimesema wale ambao wana benefit
wacha tuandike majina kama ni wajane, tuweke kwa kila mahali, kila mtu aujue huyu ni mjane, huyu hajiwezi. Si namna hiyo. Na yule atapatikana amechukua mbolea ambayo inatakana kwenda kwa mjane, abebe msalaba wake. Gavana huyu alitoa onyo kwa wanaohusika na usambazaji wa mbolea hiyo kujiepusha na vitendo vya ufisadi. Hii ni baada ya madai kuchipuka kuwa kuna baadhi ya wawakilishi wa kaunti ambao wanahujumu zoezi hilo. Robert Wanyonyi, KTN. Mtazamaji, benki ya Cooperative imepoteza nafasi yake ya benki ya tatu nchini inayoingiza faida baada ya kupata upungufu wa 12% wa faida ya mwaka ya shilingi bilioni 8 ukilinganisha na shilingi bilioni 9.1 faida ya mwaka 2013. Upungufu huo ulichangiwa na hatua ya kustaafisha baadhi ya mameneja wake wakuu 160 ikigharamia bilioni 1.34. Benki hiyo pia ilipata pigo katika ushuru wake. Issue of board, we said no. We needed to because we embody the spirit of successful indigenous African enterprise, and we are housing the shareholding of the entire cooperative movement. I think that was deliberate. We knew that we needed to have outlets in all the counties, and we did exactly that. We opened the branches in the counties. Did I expect all the branches to make money immediately? No. So nothing happened out of the ordinary. Those branches were new branches. I'm only saying they didn't make money in their first year, 23 last year. Already as I begin the year, half of those 23 branches did break even in January. And so I can assure you that possibly 95% of those branches this year will contribute to the profitability. I expect South Sudan by first quarter of this year to also break even. We project at least a 30% growth on our profitability this year. Mtazamaji, kufikia hapa basi natamatisha taarifa za mbiu ya KTN. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo kwa taarifa nyingine na nyinginezo ambazo tunakuwa tukiendelea kuziandaa. Kwa sasa mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia alasiri njema. Kwaheri.